Baringo is in hunger. They are in need of food. Kwa wale ambao wamepokonywa mali yao na wakaidi, tunaomba serikali ishughulikie fidia, maana wana haki. Na hata wale walifanya hivyo wasikubaliwe, waendelee kunyanyasa wananchi wa Kenya, maana Kenya hii kuna sheria. Naomba serikali iweze kuongeza hali ya usalama, kwa sababu mahali hapo ni mahali ambapo ni potential. Kuna mambo, kuna rasilimali nyingi ambazo hazitumiki sasa kwa sababu ya hali ya usalama. We request the government that as much as we receive from NGOs, we receive from churches and other organizations, we want to request the government to consider providing food to these areas where they have suffered too much insecurity and floods and hunger.